Mambo vipi? Karibu kwenye somo letu la leo. Leo tuko kwenye somo namba 5 na kwenye somo letu lililopita tuliona jinsi ya kuweka audio kwenye video yako kama hivi tulivyoweka, na tukaweka na introduction au tunasema intro ya video yako. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuongeza sauti kwenye video yako kama sauti iko chini. Alafu tutaangalia na jinsi gani ya kufanya tunasema simple color correction au simple color editing. Cha kwanza, kama unataka kuongeza sauti kwenye video yako, unakuja kwenye timeline yako, kwenye video yenyewe una click. Sababu usipo click hutaona setting yote hapa. Kwa una click ile video yako. Nimeshasema kuna video track na audio track. Hizi ziko linked. Ziko linked kwa maana kwamba nikitaka kumove lazima ni move zote mbili. Siwezi move moja. Yaani nikitaka kuisogeza siwezi sogeza moja, lazima nisogeze zote mbili. Kwa haraka haraka nikitaka niweze kusogeza moja moja, na bonyeza naenda kwenye video yangu alafu na right click. Nik right click kuna hiyo option imeandikwa unlink. Nikibonyeza unlink itaniruhusu sasa kumove audio peke yake na video peke yake. Unaona hiyo ndio faida ya unlink. Kwa hiyo clip yote ukiimport kwenye timeline, clip yoyote ukitoa huko kwenye timeline inakuwa iko linked tayari, kwamba unaweza kumove kwa pamoja zote. Lakini unaweza ka-unlink pia, na unaweza ukarudisha ukazilink tena upya. Clip yote ambayo iko linked audio na video utaona hapa imeandikwa V. Unaona Kwa hiyo niki-unlink tu tayari ile V itaondoka. Nikirudisha hiyo V inakuwepo. Sasa nikitaka kuongeza sauti au kupunguza, na bonyeza ile clip yangu na kuja hapa kwenye upande wa effects control. Unaona hapa imeandikwa effects control. Nikija hapo, nikishuka chini kabisa utaona sehemu imeandikwa audio. Hapa audio. Sasa kuna option mbili, kuna bypass na kuna level. Kama nilivyoonyesha mara ya kwanza kwenye soundtrack, kwenye ile audio tunabonyeza level, unatoa hii timer, nitakuonyesha baadaye kazi ya timer nini. Unatoa hii timer alafu unaweza kaongeza, unaweza kupeleka kulia au kushoto kuongeza volume. Kutoka Afrika. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuona sauti ilikuwa chini. Sasa hivi nibadilisha hadi 10, imekuwa juu. Hii ni njia rahisi ya kuongeza sauti. Kuna njia ambazo ni za baadaye ambazo ni kubwa zaidi, nasema ni advanced zaidi, kwa kutumia software zingine. Kwa mfano kwa kutumia Adobe Audition. Adobe Audition inakusaidia kuedit zaidi na zaidi, na nitakuonyesha huko mwishoni kabisa. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu tunaangalia kwanza uanze tu kuanza kuedit video kwa kawaida, alafu baadaye tunaendelea taratibu kwenda mpaka level ya professional. Kwa hiyo hapo nimeongeza. Nikitaka kupunguza naweza nikapunguza, nikarudi tu nikasema labda imezidi sana, nasema naweka 5 tu. Unaona hiyo ndio 5 tu. Na ili kwa kutumia hii level kwenye kuedit, mwisho unaweza kaenda hadi 15. Kuagiza bidhaa kwa njia ya AliExpress. Kwa hapo ni 5 na ni 15. 15 kwa nini nasema 15? 15 ni kwenye software ya Adobe peke yake. Ukitaka kusikia sauti halisi bado unakuja nje, unaongeza sauti ya kompyuta. Unaona ilivyokuwa juu, imekuwa juu sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba umeweka kiasi gani. Kwa hiyo narudisha, naweka labda tuseme 5 tu, kwa sababu 5 ndio same sahihi. AliExpress ni kama inakuwa hapo kwenye balance kote. Kwa hiyo kwa nje kwenye kompyuta imebalance, na kwenye software yenyewe imebalance pia vile vile. Kwa haraka haraka, hiyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukaongeza sauti ya track yako. Sasa twende kwenye video editing. Tuanze kuweka color correction za haraka haraka tu, simple. Na kufanya hivyo, unakuja kwenye clip yako alafu unabonyeza, unakuja hapa juu. Kumbuka hapa juu tulikuwa tunatumia editing peke yake. Unakuja unabonyeza color. Ukibonyeza color itakuhamishia window yako, itabadilisha muonekano wa vitu, mpangilio wa vitu utabadilika. Na mpangilio ukishabadilika, unasogeza tu pembeni hii na hii unasogeza pembeni. Alafu ukiangalia hapa kuna options ziko kadhaa, ngoja nikuonyeshe. Kuna options ziko hivi. Hizi ndio options zetu za color correction kwenye Premiere Pro. Kuna basic correction, ukibonyeza inafunguka. Kuna creative, ukibonyeza inafunguka. Kuna curves, ukibonyeza inafunguka. Kuna wheel, color wheels and match, ukibonyeza inafunguka. Alafu kuna HSL secondary na kuna vignette. Hii inaitwa vignette. Sawa ziko 1 2 3 4 5 6. Sasa sio mara zote tunatumia zote. Kuna muda tunatumia na kuna muda hatutumii zote.
Kwa mfano, ukishaingiza video yako na unataka kabla ya kuanza chochote kwenye video yako, nashauri siku zote kabla hujaanza kukatakata, hujafanya chochote, njia rahisi zaidi ni kuanza kufanya nini? Kuanza kufanya hizi color correction. Unarekebisha sauti, unarekebisha na hii rangi ya video yako. Na njia rahisi ya kurekebisha ni kufungua kitu kinaitwa, njoo hapa kwenye project file. Project file lako tunasema ni project folder. Ni project folder ambayo ni lile na vitu vyako vyote, yani kuna video, kuna audio, kuna nini, vitu vyako vyote viko kwenye project folder. Njoo hapa, alafu kuna hii button hapa chini inaitwa new item. Ukibonyeza hii button itakuruhusu kutengeneza new item mpya, ambapo nataka kutengeneza ni adjustment layer. Kwa hiyo tunaita adjustment layer. Nitakuonyesha faida ya adjustment layer. Kwa hiyo bonyeza new, alafu njoo adjustment layer. Alafu kwa sababu ya kuingia kwenye 4K, sema utaangalia setting kama inaendana na setting ya video yako, sema okay. Usibadilishe chochote. Alafu chukua hii adjustment layer, i-drag, ilete hapa kwenye juu ya video yako. Sasa faida ya adjustment layer ni hii hapa. Hii adjustment layer unaweza ukaitumia popote kwenye video yako na ukaitumia mwanzo hadi mwisho. Kwa mfano, tuseme labda nina clip zangu nimekatakata, nimeshakatakata sasa clip zangu na nataka niziedit zote kwa wakati mmoja. Nitakachofanya ni hivi. Si nimeweka adjustment layer yangu hapo juu ya ile clip yangu ya kwanza. Nachukua, nabonyeza adjustment layer, alafu nakuja kwenye color correction. Nakuja hapa nasema basic. Nikija kwenye basic, mabadiliko yote nitakayofanya kwenye rangi ya video yangu yataingia hapa kwenye adjustment layer. Mabadiliko yote yataingia kwenye nini? Kwenye adjustment layer. Kwa hiyo cha kwanza, mfano nitasema mimi mara nyingi napenda kuangalia highlights zimekaaje za video yangu. Kwa hiyo nikipeleka highlights juu na chini, nikipandisha na kushusha, unaona mabadiliko tu. Na nikushauri tu kwenye kufanya color correction ya video yako, angalia tu wewe mwenyewe unaona nini. Angalia unaona nini. Alafu kulingana na kile ambacho unakiona, kama unakipenda, unaenda na hicho hicho. Mara nyingi tunaongeza sharpness kidogo ya video, kidogo tu, sio sana. Tunaweza kuongeza vibrance kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nashauri ukiongeza vibrance na sharpness usiguse hii ya mwisho saturation. Saturation achana nayo hivyo hivyo. Sawa eh? Alafu tunakuja kwenye hiyo, ndio tumeshaongeza creativity. Nakuja hapa kwenye bonyeza color wheels. Ukibonyeza color wheels, hii color wheels kuna midtones, kuna shadows, kuna highlights. Highlights ni nyuma ya video yangu, background mara nyingi inakuaje. Unaona eh? Ukibonyeza mara mbili inarudi kwenye, reset, inarudi kawaida ilivyokuwa. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha mabadiliko yote unabonyeza, alafu unashikilia, unaanza kusogeza. Ukitaka kuundo irudi kawaida, una double click, inarudi kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tuende tubadilishe rangi, tucheze na hii rangi yetu afu tuone inakuaje. Mara nyingi color correction ni unacheza na rangi afu unaangalia mwenyewe unavyopenda, unaachana nayo. Kwa hiyo tuna edit tu, tunaangalia je, tunapenda muonekano uliopo. Unaona eh? Twende tu. Kwa hiyo mimi nafikiri midtones ni ngozi za mtu mara nyingi, kwa hiyo ngozi ya mwanadamu ndio kwenye midtones. Kwa hiyo tunaangalia ngozi hiyo hivyo. Sasa ukitaka kuondoa ile effect uliweka ya color, unabonyeza tu hapa. Ukibonyeza hapo effect inaondoka. Bado sijaridhika sana na hii rangi, turudi. Okay. Kwa hapo tunaona nimefanya tayari namna fulani kwenye rangi yangu na nimeridhika na hii, kwa sababu inaonekana, nataka ionekane natural, sitaki ionekane, yani sitaki iwe hivi. Unaona eh? Nataka ibaki kuwa natural. Ionekane kuwa ni natural na kama vile hamna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika kwenye video. Kwa hiyo sitacheza nayo sana, sitaibadilisha sana. Nitaishia tu hapo. Unaona, kwa hiyo nikizima na kuwasha, unaona mabadiliko yaliyotokea ni hayo, before and after. Kabla na baada. Kwa hiyo kwa haraka naishi hapo. Hii vignette ya mwisho kuchini ni unaweza ukaweka hii hapo. Unaona vignette ni kitu kama hichi. Kufanya pembeni kuwa kweusi ndio kazi ya vignette, situmiagi mara nyingi.
Lakini kuna hii creative. Creative unaweza ukabadilisha, ukachukua, kuna filter. Creative ndio una sharpen, tulishafanya sharpen, tulishafanya vibrance, hatujagusa saturation. Shadows tint na highlight tint, hizi tunaziacha tu kwa sasa, hatugusi. Lakini shadows tint na highlight tint ni kama unaweza kufanya kitu kama hichi hapa. Unaona ukaweka nani fulani hivi ambayo sometimes inaweza kuvutia kulingana na video yako, sometimes inaweza isivutie. Kwa hiyo hii ndio shadows tint na highlight tint. Ni kama vile unafanya inakuwa na nani fulani hivi, muonekano fulani hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni wewe mwenyewe cheza nayo tu mpaka pale ambapo utaridhika nayo. Unaona cheza nayo mpaka pale ambapo utaridhika nayo. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka nikuonyeshe tu kitu. Nikitaka kuzima, hii ndio ile adjustment layer yangu ambayo ni create, si ndio? Mabadiliko yote niliyoyafanya huku kwingine hayapo. Unaona nikiplay video ambayo inakuruhusu kuagiza video, mwisho hapo mabadiliko hayatokei kwenye clip zingine. Kwa hiyo nitakachokifanya, nashika advanced adjustment layer na drag mwanzo mpaka mwisho wa clip zangu. Nikifanya hivyo mabadiliko yanaingia kwenye video kote kwa urahisi, kwa sababu ya unaona. Nikitaka kuzima hii adjustment layer bila kuifuta, hapo nimeifuta. Nikisema undo inarudi. Nikitaka kuzima bila kuifuta, unakuja hapa. Unaona hii toggle track output. Nikibonyeza ile jicho hapa, nazima hii layer peke yake. Vitu vingine vinabaki, lakini layer nimeizima hii peke yake. Unaona Kwa hiyo ndio color correction tuliyofanya kwa haraka haraka. Kwa hiyo sasa anyway, video imeshakuwa ndefu tayari, nataka tuishie tu hapo alafu tutaendelea wakati mwingine, lakini kwa haraka haraka umeshaona kwamba hii ndio jinsi ya kufanya color correction. Tumia adjustment layer. Unaweza kuedit kwenye clip yenyewe moja kwa moja, lakini ukiedit kwenye clip moja kama hii, ili kuweza kuaffect hizi clip zingine na hii color uliorekebisha hapa, itakuwa ngumu kwa sababu itabidi ucopy kutoka kwenye clip moja moja kwenda kwingine kote, ambapo ni kazi ngumu zaidi. Kwa hiyo tumia adjustment layer, inasaidia sana. Ni bora utumie adjustment layer kuliko kutumia kitu kingine chochote. Na hii adjustment layer unaweza ukaicopy ukaweka kwenye hata kwenye video zingine baadaye huko kwenye timeline tofauti kabisa. Unaweza create new project ukachukua adjustment layer ukacopy kwenye video ile ile ya project mpya ulitengeneza nyingine tofauti na hii hapa kabisa. Kwa hiyo ndio adjustment layer, ni tool nzuri sana. Mpaka kufikia hapo, asante sana, tutaendelea kwenye video inayofuata.